Ujambo na karibu ili ujifunze mbinu za msingi jinsi ya kutumia Adobe Photoshop CC. Na hii ni Adobe Tafsiri. Kwenye mafunzo yetu ya leo, tutaangalia jinsi ya kufungua na kutengeneza images mpya ndani ya Photoshop CC. Kitu cha kwanza utafanya kwa Photoshop CC ni kufungua ama kutengeneza file mpya. Kwa hivyo, wacha tufanye yote mawili. Unapolaunch toleo jipya zaidi kwa Photoshop CC, unaweza kuona start screen yenye inaonekana kama hii. Kama ungetaka kufungua picha zilizopo, unaweza kwenda kwa open button kwenye start screen na uklik. Au kama ulitaka kufungua picha mpya kutoka mwanzo, unaweza tumia new button kwenye start screen. Lakini kuna njia nyingine ya kupata commands sawa na hizi popote kwa Photoshop CC. Kwa hivyo, hata ikiwa start screen hayako haionyeshi, unaweza kwenda kwenye profile menu juu ya Photoshop CC na uchague new au open kutoka hapo. Wacha tuendelee na uchague open kutoka kwa file menu. Kufungua baadhi ya picha zilizopo kwa files ya Photoshop CC, ambayo itazindua Mac Finder yako au Windows File Explorer yako, ambapo utaelekeza kupitia file yako ya system image ya file na kuichagua. Unaweza kuchagua moja ya practice file ambayo inakuja na mafunzo haya, kama ninavyofanya, au unaweza kuchagua picha yako mwenyewe. Ukitaka kufungua zaidi ya picha moja kwa wakati mmoja, shikilia command key juu ya Mac au control key Windows na uchague image file nyingine. Basi click open button. Picha zote zimechaguliwa kufunguliwa katika Photoshop CC editing workspace inaitwa document window. Juu ya document window kuna tab kwa kila picha na tab inakwambia jina la picha. Ukitaka kuona open image nyingine, click tab yake. Hivyo ndivyo jinsi ya kufungua picha zilizopo. Tuache hayo wazi na tuongelee jinsi ya kutengeneza new image kutoka mwanzo. Unaweza fanya hivyo unapotaka blank canvas ya kuchora au yenye unataka kuweka baadhi ya images zingine. Kwa hivyo, wakati huu kwa file menu, wacha tuchague new, ambayo inafungua hii new document window. Photoshop CC inakuja na blank document presets, ambayo unaweza anza nayo. Kupata inayofaa, kwanza chagua category ya documents kutoka juu ya window. Photo, print, art na illustration, au moja ya hizi zingine. Nitachagua photo. Next, chagua moja ya presets size kwa sehemu inaitwa blank document presets. Kama huoni inayokufurahisha, kuna option hapa kutazama presets zaidi. View presets zote. Nitachagua hii presets ya landscape 4 kwa 6 upande wa kulia. Maelezo yote yamewekwa kwa ajili yangu, ikiwa ni pamoja na upana na urefu. Upande wa kulia, maelezo yote nimewekewa, ikijumuishwa upana na urefu. Ukiamua hiyo sio size utakayo, unaweza type to size tofauti ndani ya upana na urefu. Settings zozote zingine kwa kulia inaweza kuwa customized pia, lakini kushikamana na presets huondoa wasiwasi na kutofigure out technical details mwanzoni. Na hizi settings ukihitaji zinaweza badilishwa baadaye kwa Photoshop CC. Kwa hivyo, kumaliza kuunda new document, click create button na blank document yako mpya hufunguka ndani ya Photoshop CC, tayari kwa ajili yako kuongeza photo, text au labda shape. Yote utakavyojifunza kufanya unapoendelea kupitia tutorials series hii. Na huo ndio mwisho wa mafunzo yetu kwa leo. Hadi wakati mwingine, asante sana ya kutazama.